On appelle dans Luizy José Mickelson. Balle en face, Mickelson. Wakua ni kuwa tu. Yani kama mtu amedhamiria kukua atakuwa. Unakwepa ya kwanza, anarusha nyingine. Didi Gomez na wenzake wanasema marhaba. Marhaba Ali Habib. Kinga kimsumigi. Amemshangaza hapa Haruni Mandanda. Wanasema kila anayepita mbele yetu tutachinja. Anayeweshwa kipela takunwa tu na mnyama Simba. Mickelson aligonga kwanza kala nguzo ile. Akasprint tena kuifuata. Hiyo hapo. Akachinja. Golikipa akasema sasa hapo sina cha kufanya. Kama nikufa nimekufa. Na nimezikwa kabisa hapa Luizy José Mickelson. Chinga kisubigi. Mwamba kwa likuwa Simba 2.